Nimefika katika msitu wa Mtagata ambao una bonde lenye chemchemi ya maji ya moto, ambapo neno Mtagata ni lugha ya Kinyambo ambalo kwa Kiswahili maana yake ni kitu chenye moto. Eneo hili ndipo watu hunywa maji, lakini eneo hili ndilo lenye maji ambayo yana kiwango cha juu cha joto. Na hapa watu hawaruhusi kuogelea, bali hapa watu nawa na kunywa mafundo matatu wakizungumza maneno na kupeana mikono kwamba maji ni masafi. Wenyeji wa maeneo yanayozunguka chemchemi ya Mtagata wanalizungumzia eneo hili. Maji haya ni ya moto. Ukitaka kunywa unakunywa, tunaogelea. Kipanda huku mbele kuna maji ya wagonjwa. Kama kungekuwa na uwezekano haya mazingira ya wagonjwa wangeyarekebisha yakawa na muonekano mzuri. Maki mtu akija hapa si wa huku, yani anapata shida sana. Cha kwanza, kwa huyu mgeni anayekuja, akifika mahali hapa anahitaji huduma za kimsingi ambazo kwa mfano ni chakula, kinywaji, maradhi. Idadi ya chini ni watu 4 kwa siku wanaojitokeza na kupata tiba ya maradhi mbalimbali, ambapo licha ya kuhitaji huduma katika eneo hili bado miundombinu ya kufika hapa ni duni. Choo kilichoko hapa kimejaa na kulazimu wageni kujistiri eneo la wazi, huku vijana wakitajwa kuvuruga taratibu za eneo hili. Diwani wa kata hii ya Kamuli anasema mkakati wa kujenga miundombinu umeshaanza, huku mkuu wa wilaya Kierwa akikiri kuwa kuna uzembe ulifanyika. Tunataka baadaye kuja kupafunga fence tukipata fedha za kutosha, ili mtu anapokuja kuingia aingie kwa utaratibu. Tuliomba halmashauri kwamba washirikiane na TARURA waingize kwenye mpango ile barabara, kipande cha barabara cha kuingia pale Mtagata. Sasa tunapotoka hapo tunapiga taarifa zisizo rasmi zinasema maji haya yalipatikana kwa Mtemiru Manyika wa Karagwe kuomba maji ya kuoga, huku wataalamu wakisema yanatokana na sababu tofauti za kisayansi. Maji ya moto zaidi yanayotoka chini ya ardhi, haya ni maji yanayosababishwa hasa kuwa ya moto na joto ardhi. Kitaalamu tunasema geothermal energy. Na joto ardhi ni nini? Joto ardhi ni joto kali sana linalotoka chini ya ardhi. Na hili joto linatokana na miamba ambayo ni ya moto sana, mengine zaidi ya nyuzi joto 1200 iliyoko chini ya ardhi, iliyo katika hali ya kimiminika kama uji mzito au unaoelekea kwenye hali ya ugali, na iliyo kwenye mgandamizo mkubwa sana. Kwa kitaalamu hii tunaita magmatic activities. Maji yaliyoko juu ya ardhi ambayo tunajua kwa namna moja au nyingine huwa yana uwezo wa kwenda chini, yanapakolate kwenda chini, yanakutana na hii miamba ambayo ni ya moto sana, yanachemshwa. Ndio hapo tunapata maji ya moto. Na kutokana na hali ile ya moto na ule mgandamizo, maji haya ya moto sana huwa yanarudishwa tena juu ya uso wa dunia. Ndio hapo sisi tunasema ni chemchemu ya maji moto. Kitaalamu tunaita hydrothermal fluids au hot springs. Ndio. Na kule Mtagata inafanania na jinsi nilichokiongea, na bahati nzuri ni eneo la kihistoria, kimila limekuwa likitumika kwa sababu ni maji ya moto, maji ya ajabu, lakini watu wengine vile vile wakiyaoga wanapona magonjwa mbalimbali ikiwemo ya ngozi. Ni kwa sababu haya maji yanapokuwa ya moto, yanapokuwa kule chini ya ardhi na wakati yanapanda juu, yanayeyusha baadhi ya miamba. Miamba imetengenezwa na chemicals mbalimbali. Kwa hiyo hizi chemicals zinaingia kwenye yale maji. Kutoka hapa Mtagata, Nicolaus Makngaiza, Azam News.